بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين ومشكور من يزمونه الحق سبحانه. نبادكم تكي رحمنا أماني كيونغوزي وأمه نبي محمد صلى الله عليه وسلم. وجينا نيتوا الشيخ عمر إسحاق الشيخ وكاتا يمسونا هباسن جدا مجيني كوانبا tunatoa shukrani zetu za dhati kwa futari ya mheshimiwa tuliofuturu katika msikiti huu, na tunamuombea dua njema kila laheri. Mungu atukubalie Ramadhani yetu hii tulionayo, na pia vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu tuingie katika Idi Fitri tukiwa salama, na pia vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu atukutanishe na Ramadhani zingine. Na pia vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Al-Haq Subhana amjalie kila laheri na amfungulie mambo yake na amzidishie zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum usiyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Amma baad, ndugu zangu na wapenzi watazamaji, hatunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani na mapenzi. Alhamdulillah kwa fadhila za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Dada yetu, anti yetu, mama yetu kipenzi Martha Gwau, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yeye imekuwa sababu ya kutufurahisha, kutufuturisha na kutufurahisha wakati sisi wa Singida katika ile eneo la Sokoine katika msikiti wetu maarufu naitwa Nuru Mubarak. Wallahi ni jambo la kheri, tumefurahi na tumefarijika, maana huyu ndugu yetu pia pamoja na kiongozi wetu, lakini ni jirani yetu, kwa hiyo ametimiza haki za jirani. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuna budi, hatuna la kusema zaidi ya kumshukuru na kumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala afanye wepesi, kwanza ampe hidaya uongofu, amuongoze, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amsimamie katika mambo yake, atufae leo na siku zinazokuja, atufae kwa haya na mengine. Sisi ni taasisi, tuna mambo mengi, tuna majukumu mengi. Kwa hiyo tunatafuta watu walezi wa kutusikiliza kama hivi, kama alivyojitokeza dada yetu, mama yetu kipenzi. Kwa hiyo tumefarijika sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amstiri na fitina zote za dunia na akhera, yeye pamoja na familia yake. Jazakum khair. Majina yangu naitwa Mwalimu au Sheikh Ali Amani Ali, ambao kwa jambo hili ndio nimesimama kama mratibu mkuu na mwendeshaji mkuu mtendaji. Zakum khair. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu naitwa Jumanne Afman Mki, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida mjini, lakini pia nimekuja kushirikiana na wenzangu hapa katika eneo la majengo swala zima la kufuturu. Najua kwa mpindi hichi cha mwezi huu mtukufu ni mwezi wa kushirikiana katika kila namna. Kwa hiyo hii iftari iliyotushikia nao sasa hivi hapa ni kwamba mwenzetu alikuwa ameatoa ahadi, ndugu yangu Martha Gwau alitoa ahadi kwamba angefuturisha, na yeye bahati nzuri ni mwenyeji wa eneo hili hapa. Sasa akasema ni vizuri aanzie hapa, na mimi kama mwenzangu na mimi kama vile kama Muislamu vile vile nimekuja kushirikiana katika futari hii. Kwa kweli tumeshirikiana, ni washukuru shukrani za dhati kabisa kwake kwa namna alivyofanya, lakini pia nimeshukuru sana wananchi na Waislamu wa hapa ambao tumeshirikiana nao kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na hapo kila mmoja alipopunguza aidha muda au lolote lile, basi Mwenyezi Mungu aweze kufidia. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.